na mtu mwenye ametafuta hii kiti zaidi ya miaka 20. Miaka ya 30 amekuwa akitafuta kura. Na rafiki mzuri ni yule anajua kwako na wewe unajua kwake. Ukiuliza yule mzee mahali inaitwa Mhe, atakwambia kumepambauka. Ukimuuliza mahali inaitwa Kimondo penye tumetoka, atakwambia kumepambauka. Wakati wewe unakula fumbi na wananchi wa kawaida, yeye ako kwa hoteli na wazito wa pesa. Na watu wenye wanaajiri rais wa Jamhuri ya Kenya si matajiri peke yao. Kura ni ya maskini, kura ni ya tajiri, kura ni moja. Na naibu rais, hawa watu, sisi Kenya hii hatutafuti rais wa kuchunga mali ya matajiri. Tunatafuta rais mwenye ana sera. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa vijana wetu. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa wamama wetu. Tunatafuta rais mwenye anajua shida za mtu wa chini. Na huyo mtu si mwingine, ni wewe naibu rais William Samoei Ruto. Bandu wenu mama.